La muhimu ni kwamba process ambayo iko na process ambayo tunaelekea mbele, tunataka iwe inclusive, ijumuishe watu wote, ili product ambayo ilitokea kwa hiyo handshake yao isiwe product ambayo inaonekana ni ya watu wawili. Hapo ndio mimi nitasimama niseme every Kenyan matters. Maisha ya Mkenya yoyote ni ya muhimu. Kila Mkenya ana thamani. Na ni lazima yale ambayo tunazingatia, tuanze kuweka miradi na kuzindua mikakati ambayo itajumulisha Wakenya wote. Tunataka uchumi ama economy ambayo inahudumia Wakenya wote. Hatutaki tuwe na uchumi ama economy ambayo inapendelea watu wachache na wengi wanaumia. Hiyo ndio agenda yangu. Hata kwa chama chetu cha Amani National Congress, Clarion Call yetu tukienda 2022 ni message ya uchumi.